Mambo vipi? Naitwa Naphe. Karibu sana kwenye channel yangu ambako leo nina hii power bank ya Samsung ambayo nitaenda kufanyia review. Power bank hii nimepata kutoka kwa rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa na wasiwasi kuhusiana na power rating, yani capacity ya hii power bank. Kama unavyoona hapa, capacity yake ni 1050 mAh. Alafu pia input volt 1 amp maximum, output voltage ni 5 volt 1 amp to 2 amp maximum. FCC na ni made in Korea.